Wakazi wa mitaa ya mabanda ya Kipsongo wamekuwa kiangaisho nyakati za usiku na watu waliovalia magwanda ya polisi na kujifanya wanashika doria wakati wa utekelezaji wa amri ya kutotoka nje. Wakazi waliamua kuchukua sheria mikononi na kumnasa mshukiwa ambaye baada ya kichapo aliwatambua wenzake ambao walitoweka baada ya mwenzao kunaswa. Huyo mshukiwa amekuwa kitatatisa mara mingi wakati wa curfew, maaskari wametupeleka nyumbani. Wakati maaskari wametoweka kidogo, anafuata sisi wananchi paka ndani ya manyumba. Na anakaa hapo kwa manyumba watu paka kitu kama saa 10 hivi. Akiibia mtu, anapiga mtu, anamuumiza mtu. Sasa kila wakati umekuwa tikikombilenti kusema serikali yenyewe ndio inatumia. Tunaenda kwa chifu wetu, chifu anasema mnajua mtu. Tukasema tutachunguza. Sisi tumeishi kwa hofu sana kwa sababu ya huu mshukiwa. Kwa sasa ni wakati ya mvua inanyesha na kweli hatulali. Sisi tumekuwa tukibomolewa milango, tunabebewa hizo ufa. Na maisha saa hizi kweli tunapigana na corona, watu wengi tuko ndani ya nyumba. Sasa sisi pia tungeliomba serikali wakati inatembea iangalie watu kama, na tunapowashika tunashirikiana na watu kiwaleta, wasiwaruhusu tena warudi kwa sisi. Kulingana na chifu wa kata ya munisipali ya Kitale Charles Namunyu, wameanzisha operesheni ya kuwasaka washukiwa wengine 7 ambao inaaminika wamekuwa wakihangaisha wakazi. Ako na ufunguo mingi, master key, ako na hakso ya kukata milango. Kwa hivyo is actually a criminal. Na niliwasiliana na OCS wa Kitale Police Station na akatuma maskari wake, na tumejaribu kufanya search, hatujafanikiwa kupata vitu vingine, but now that nime hand over kwa polisi, naamini ya kwamba watafanya kazi nzuri na ili huyu mtu afunguliwe mashtaka. Mshukiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho kujibu mashtaka. George Njoroge, K24, saa 1.